tuko hapa kama wa Kenya, kama wana Kakamega, kuhubiri amani. Tumekuja hapa kusema ya kwamba Kakamega town is very peaceful. Watu wanaendelea na biashara yao. Hali ya usalama iko shwari na tunataka kusema Kakamega sisi hatutaki maandamano. Yes. Tunasema maandamano Tawe. Kakamega tunasema maandamano Tawe. Tunataka wale wenzetu wa muungano wa Azimio wapee serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto nafasi afanye kazi kwa hii miaka tano wa Kenya walimpigia kura tulimpigia kura. Afanye kazi mambo ya siasa na kura tutafanya 2027. Raia wanataka maendeleo.